and gentlemen. All right. Control! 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 Yeah. But I kid don't get you a pillow coming your wang, Satan Pierre Corman, and I'm giving an hallelujah. Those are my names in short, if you like. If you don't like, I'm a boy handsome on the way. And you are Naivasa, one thing I love, Pesa Ilianzia Uku. See, I didn't even know what I do, Quanini. What's up, Pere Wakunado, Kasababu attack was Yari Waku. We shall not separate was Yari. Kila Kenya, Kenya, Alfanyam, Sapere was Yari. Njoroge was walking home from school. On his way, he spotted a bag of 5,000 Kenyan shillings. As a Christian, what was the best thing for Njoroge to do? Hey, assume he did not see anything. Papi, oh. Njoroge, B, take the money to his pastor. Who is the pastor? Pastor Njoroge. I'm proud to be Naivasa. Mependa sana nikaona kumbe. Naivasa is the little Kenya we have. Sindio, jipigeni makofi hapo. Everything in Naivasha iko Kenya yote. Si uongo, si Kenya kuna coast. Amuna kost. Eh, na sawa naongea nini? Muko na kost yenu. Ni ile tu haina wasungu, si ndio? Only difference kidogo sana. Kuna wasungu kost yenu. Ayayaya, sawa naringa nini? Simuko na kayole. Na si Nairobi kuna kayole. Kwanza nilipenda kayole yenu. Wi, wacha ni. Kayole yenu ni mzuri. Kayole yenu nilikuwa napita hivi kayole yenu naona tu masidi zimepita. Kaka kidogo kayole naona Range Rover imepita. Kayole yetu, asubuhi, three people are shot dead. Songs are meant to motivate us. Na songs are meant kutusaidia kimawazo, spiritually pia, sindio? Kama watu wa majua kimba gospel song, they know this song ni ya Mungu. Kwa kila kitu anataja hapa unasikia tu, "Hello, this song is for you, oh God, hallelujah. Hold on, I sing it for you, oh God, hallelujah. Hold on, this is your song, hallelujah." Come to Kenya. Mutu ameimba ngoma ya Mungu, lakini kwa hiyo ngoma, amejitaja kushinda Mungu. Nadanganya. Willy Paul, Willy Pose. Bahati tena. DK kwenye beat. And even if you are singing, my friend, sing ile kitu mtu anaweza okoka nayo. Sindio? Nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibi kemile. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibi kemile leo. Bako na feel Holy Spirit inaingia, sindio? Unaweza kukoka na hiyo song. Wengine wameingia gospel, hawezi kukoka na ngoma yao. E baba nipe nyonyo zingine zimekanda.